On the positive side, since these groups were founded, there has been a significant reduction in crime rates both in Korogocho and Majengo slums. This is due to the fact that more youths are now joining these groups and engaging in environmental conservation activities as opposed to crime. Sisi emi yetu, mbali na kupoa crime, sahi tunacreate good relationship together with the community and also the crime officers and also Korogocho slum as a whole. Gomb Green wamechangia pakubwa sana kuleta maneno ya amani kwa kijiji. Kwa sababu unaona hata hapa kwa bridge kitambo haungeweza kupita hata na simu. Ingekuwa imeenda. Hii park haingekuwa hapa sahi. Hii labda sahi ingekuwa imejaa matakataka.